na agizo kutoka kwa Rais William Ruto awachane na kazi ingine yote mpaka alegeze barabara kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Na hiyo ndio kazi ambayo anaendelea naye. Na ni kwa sababu hiyo barabara kutoka Nairobi kuja Garissa imerekebishwa, barabara kutoka Garissa mpaka Modogashe imerudishwa, na saa hii kazi inaendelea ya kuhakikisha ya kwamba tutaweza kufika kutoka Garissa mpaka Wajia. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia watu ya Garissa, watu ya Wajia, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, musikuwe na wasiwasi, serikali imeweka mipango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba barabara zote zimelegezwa na kila Mkenya alio hatarini kwa sababu ya hii maji amepata chakula na madawa ya kutosha. Kwa hivyo hiyo kazi itaendelea na sisi zote tuko hapa. Waziri wetu wa Sal, Penina Malonza, pia ako na instructions kutoka kwa Rais William Ruto. Awachane na kazi ingine yote kwa muda huu. Kazi yake ni kununua chakula na kuhakikisha ya kwamba chakula imefika kila pahali katika Jamhuri ya Kenya, na hakuna Mkenya atakufa kwa sababu ya njaa. Na hiyo kazi inaendelea. Ningetaka kuchukua nafasi hii kuwauliza kwa heshima makaunti zingine huko Pwani na kwingineko waige mfano wa county government ya Garissa ya kutenga pesa na kusaidia wananchi. Kwa sababu sisi tunasema vile serikali kuu inafanya, tunasimamisha miradi ya maendeleo, kwanza tulishe wananchi, turekebishe barabara, tununue madawa. Hata serikali za county tunaomba nyinyi kwa heshima, munaweza simamisha mambo zingine zote, zile pesa ziko muweke kwa mambo ya kusaidia wananchi wakati wa shida.